Hi darling, karibu sana kwenye darasa letu la leo. Leo naenda kuonyesha namna unaweza kutengeneza hii style bila kusuka mistari wa aina yoyote. Let us get started. Tutatumia nywele mpya kabisa kutoka Darling Hair Tanzania, inaitwa wine ya mvinyo. So nywele yetu rangi yake ni namba 1 ya 900. Unaweza kuona rasta ni fupi hii, ina wimbi flani hivi amazing huko chini. Kwa hiyo kama nilivyokuambia rangi namba 1 ya 900 na una rangi nyingi. Hello again. So tunachoenda kufanya sasa, tunaanza kuandaa nywele zetu za ndani. Kumbuka nilikwambia tunaenda kufanya braidless crochet. Hatutotumia kusuka mistari ya aina yoyote. Hii style ni hata kama mtu hujui kabisa kusuka itakufaa. Hakikisha kwamba nywele yako iko moisturized vizuri, yani iko safi na pia umepaka leave-in conditioner, especially kama una kipilipili kama changu. Nywele yangu iko tayari kabisa, unaweza kuona iko safi na nywele imenyooka vizuri. So nimefumua hivyo vimagutu vyangu, kisha naanza kukata mstari. Nakata mstari kutoka upande mmoja wa sikio kwenda upande mwingine wa sikio, mstari tu ambao umenyooka ili kutenganisha nywele za mbele na za nyuma. Unaweza kuona mstari wangu huu hapo, hauko perfect, lakini wewe wako unaweza kuweka perfect, lakini pia it doesn't matter as long as tu umezitenganisha hizo nywele kwa kutumia sikio lako kama mwongozo. Nitazoesha maji guys, kama nilivyowaambia kwenye video zangu za kutunza nywele, usichane nywele ambayo iko kavu. Ukichana nywele ambayo iko kavu ndio chanzo cha nywele yako kukatika. So naanza kudili na zile nywele za mbele, nimezichana kwa chanuo au kitana chenye meno makubwa, then naanza kuchana na hiyo brush kwa ajili kuzilaza vizuri zilainike. Unaweza kwa ili kubana, unaweza kutumia gel ya aina yoyote ambayo unaweza kuipata ambayo inalaza nywele zako inaendana na nywele yako, au katumia chochote ambacho kitasaidia kufanya nywele yako ilale. Kwa nabana hizo nywele zangu za mbele, natumia tu kibanio cha kawaida kama ambavyo unakiona. Yeah, kwa ninazibana hizo. Hii style ni style ya haraka haraka ambayo ndani ya dakika 25 na 30 unakuwa umemaliza, una mtoko haraka lakini nywele unayo ndani na hujui ufanyeje, au huwezi kusuka lakini unayo nywele ndani. Guys, hii ni kwa ajili yako. So baada ya kubana, natumia sasa tena kuchana vile kile kidunguli changu, sasa kimchicha changu kile, kama una mchicha kama wa kwangu. So na suka hizo njia mbili. Mimi mosi ni kibanaga nywele zangu waga siachi huo mkia uki kaa bila kuvirigwa au bila kusuka laba njia mbili au kusuka kibutu, kwa sababu nywele za juu ndo zinajifunga kuliko kawaida. Kwa nahakikisha sizipi nafasi nywele zangu za juu kuwa kavu na kujifunga funga. Then nimemalizana na ile ya juu, nitafanya the same kwenye hizi nywele za nyuma, nazichana kama ambavyo naona. Na baada ya hapo sasa nazibana. Na bana navuta vuta uko juu, kwa sababu bila kuvuta hivyo juu nywele zangu ni nyingi sana, kwa hiyo zinakuwa zinajifunga funga hapo katikati. Unaweza ukavuta ukabana lakini hujabana zote. Pia nikajifunga vile vibutu vya njia mbili. Kama nilivyokuambia, unaweza kutumia gel ya aina yoyote kulazia nywele ambazo zimesimama simama, au unaweza kutumia kitu chochote, gel, edge control yoyote ambayo unayo. Na kama hujui gel nzuri kwa ajili ya kubania nywele, nimeweka video ya gel kwa utaiangalia. Kwa baada ya hapo sasa nitafunga kitambaa. Nitazilaza na hicho kibrush, alafu nitafunga kitambaa ili kufanya nywele zilale vizuri. Utafunga kitambaa chako chochote, lakini ukitumia vile ambavyo vinateleza teleza vya silk ndio vizuri zaidi, kwa sababu vinalaza nywele vizuri na nywele inakuwa haina matashtiti ya aina yoyote. Then nabana kama hivyo. Nimeenda nimefanya makeup yangu kwa sababu nilikuwa nasubiri nywele za ndani zilale vizuri na zikauke. Unaweza kuona nywele imenyooka, iko on point. Then tunaanza sasa kudili na hizo nywele za nyuma, kwa sababu nina vimekia kidogo virefu. Kwa hiyo nitachukua chupio na kuzishikiza hizo mikia zangu za nywele kama ambavyo unaona. Baada hapo sasa tutaendelea na hatua inayofuata. Sasa tutaanza kucrochet. Una crochet tu kama kawaida. Hakikisha sindano yako inapita chini kabisa kwenye nywele zako asilia, na kisha unafunga, na hakikisha unatumia mkono wako mmoja kukandamiza, ili maana kwa sababu kumbuka hapa tumebana tu, lakini nywele imeshikamana vizuri. Hakikisha tu umepaka gel nzuri ambayo inashikanisha nywele vizuri, na unakuja una crochet kama kawaida na nywele yako inakuwa hainyofoki wapenzi. Na hii style haikati nywele. Kwanza hii rasta ni laini, kwa hiyo inateleza flani hivi, kwa hiyo hata inapopita kwenye nywele inakuwa ina slide tu, haifungi nywele zako, kwa hiyo haiwezi kukata nywele just in case utaogopa, oh nikifanya hii style nywele yangu itakatika. Hapana. Kwa naendelea
kucrochet mpaka nitakapomaliza hiyo sehemu hapo. Kwa hiyo angalia kwa makini, unazipanga rasta zako vizuri, unaziba kila sehemu. Nitatumia bunda mbili kufanya hii style. Nitatumia bunda mbili za rasta. Na wana rangi mbalimbali, ziko rangi mbalimbali. Chaguo lako tu, unaweza kutumia nyeusi kabisa ambayo haina mchanganyiko wa rangi, unaweza kutumia rangi yoyote ambayo wako nayo, zinapatikana maduka yote ya nywele. Follow page ya Darling pia utapata maelekezo zaidi huko. Unaweza kuona hilo wimbi guys. Hili wimbi ni amazing. Na hii nywele unaweza kuisuka kichwani kwako, I mean ukasuka kwa crochet kwa kusuka, ukaibana kama hivi ambavyo mimi nimefanya. Vyovyote vile ambavyo wewe unataka. Unataka uidesign nywele yako. Kwa hiyo ni wewe tu kuwa mbunifu na kuchagua mtindo gani unataka utoke nao kwa wakati huo. So tunaendelea kama hivyo. Kama bado hujanifollow Instagram, follow me on Instagram at vivianatz.official. Tuka socialize kule. Kama una maswali yote weka kwenye comment. Umependa hii video usisahau kulike, share na wengine. Unaweza kuona sasa hapo kamsali ketu kale, lakini nywele imekaa vizuri, ni kama imesukiwa lakini tumebana tu. Kwa hiyo nimeweza kuonyesha kwamba una uwezo wa kufanya crochet au kutengeneza style ya nywele kwa kutumia rasta bila kusuka mstari wa aina yoyote wala kibutu cha aina yoyote. Unaweza kuona hapo kitu kinakuja kinakaa amazing. So naendelea kama hivyo. Sasa na crochet ile sehemu ya juu. Nimeviringisha kile kivile vimekia vyangu tu kama kuviringisha tu kama kinyidoti kidunchu. And then baada hapo sana crochet pale kwenye kile kidunguli. Na yeah, sana sana nimecrochet kwenye kile kidunguli na rasta chache nitaweka hapo pembeni ya hicho kidunguli ili kuzibia. Hivyo. So you can say kwamba hii style ni half up, half down. Hivyo wewe tu unavyotaka iwepo. Ya, na ni kama hivyo kwambia ni style ya haraka haraka, ile ya emergency, au unataka utoke kitofauti au utaki kuzisumbua nywele zako, umechoka kusuka. So unafanya hii style na unatokelezea vizuri. Kama una wewe mtu unamiliki saluni, unafanya kazi saluni, basi hii ni style mpya kwa ajili ya wateja wako, shauri wateja wako. Unaweza kufanya hii. Unajua sometimes unakuwa na mteja unamshauri, fanya style hii. Yeye mteja anaweza kuja hajui. So that's it and that's me looking all glammed up na hii style yetu simple. Thank you so much for watching. See you next time and bye bye.